Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Trevor. Wagwan. Popoa. But Monty, Trevor ni mtoxic. Yani Trevor ni mtoxic. Yani wakiweza kuambia ulete mtu mtoxic, ita ujamaa mbele na uniite ni kubebe. Uwe neza nibeba wewe kilo yako ya bata. Can you lift? But I can do something about it. Umeva tu vizuri. Ndo unge upuzi. Na akili yawe tangu. Na sa jesto suti. Okay, I'm sorry. I'm just on fire, bro. But ubu ni mtoxic mba. Monty. Unaitikia pia kikikuita nyo. Pia unaona hii wristband. Unajua mtu anachukua hizi vitu moja moja. Na kamba anatengeneza na time yake mpaka pattern ingiane, colors zimatch. Yes. Mtu akachukua hii kitu, akafuatanisha hizo pattern na colors na kila kitu, akaandika jina Trevor kwa wristband. Okay. Akaletea ujamaa. Akaletea ujamaa. Size yenye na mfit vizuri kabisa. Ujamaa manzi akakata hiyo kitu akatuupa. Nini mbaya hapo? Uona ni undia wristband ya jina yangu, kwani mimi nimeisahau. Lakini mbona uli accept? Alafu unavaa, alafu unakata baadaye. Kwa hiyo kitu tena usijakufanya nini? Siku mbili tena alikata akatupa. Eh, na una rotungu huko bwana. Chafu, hii ni mtaro hii. Hiyo kuvaa. Binadamu anatembea na mtaro ikipiga damu, ni mtu afai kuaminika na jamii. Eti roho. Kuvaa ni kama expectancy. Umesema expectation kills. You see? Lakini za mbono likata. Siungi accept. Bro. Kwa nda jisao? Usikia ni kona ID na passports kwa jina angu. Sinza uta jisao. Mbono li accept ukava. Iyo sinu nakwambia ilikuwa kusuthro. Afeel alieka effort. Sukata ilona romba. Acha mtuwa endeuma kijuanga. Uja mane za uwa. Nikikata hapo. Aneza lia nshike shati ya nyonge. Wewe ni zile mbona sio leo umeona msichana kwa mlima. Walikuwa na wasichana wawili kwa mlima. Hizo ndoto zako ndo zinafanya mafiki. Angenichapa kwa chuo. Acha nikwambie. Mimi nasema ngari mimi ndoto zangu ni vita hapo hapo. Monty, acha nikwambie kitu moja. Mtu hautangi kitu hajafikiria for long. Yeye anajua kitu anafanyia wasichana, alafu akijipata kwa mlima kwa ndoto. Unafanyia wasichana. Mama yangu anasikia. Hata mama yako alikwambia wasichana watakuwa na kwa ndoto washakuwa. Washakumaliza. Dreams come true. Sasa ukweli inaanza kufanya urushi mkono nini? Nilikubali tu juu. Huko na roho mbaya wewe. Sasa roho mbaya iko wapi hapo? Sisi ndo wale walisema ulimwengu utakufunza. Mimi ndo ulimwengu. Si ukufunza na mamako? Yeye ina ndo tu mbaya Trevor bana. Mbona u accept gift ya mtu? Ni watu fulani. Monty, nimekuletea jacket. Wewe upendangi kala blue. Badala tu useme mimi sipendi hii kitu ndio ninayo. Unachukua unaenda naye. Wewe ni utakuwa heartbroken nikikwambia staki. Na vunja saa hii. Usivunje baadaye. Vunja saa hii mbele. Imagine umeleta mtu jacket mbele ya watu alafu akwambia hataki, apendi blue. Hivyo. Imagine watu wanafaa kuzoea kuwa disappointed. Kama ukijua record time ya gift. Bana. Mimi najua ni kwa TikTok itatembea bro. Acha nikwambie kuna wasanii. Nikwambia sasa nilimwambia ati hii kitu ni bambe, acha nikata. Ulikata tu. Sasa huyo jamaa kwanza ako kwangu atinisaidie hiyo kisu sharp. Ai, kisu sharp. Ujali hata. Sasa huyo jamaa anasema time ya kukata pia ningemwambia. Mwambie hii kitu yako kunibamba itabidi. Hata yakijua. Ah, hiyo si atajijazia vitu mimi. Mimi kuna wasanii nilikuwa na hurumianga najipata niko na yeye kwa relationship. Juu nimemhurumia. Sasa kama sikutaki na kuambia. Sikia kimsema. Sasa ulikuwa unahurumia mtu na amenipenda sana, anahurumisha, amenipeleka sijui wapi huko. Safi takumada wewe. Na nimeacha. Sasa unahurumia tu mtu na mdate. Sasa ameka effort. So, naona hii effort isiende free. Mademo wanataka kukufikia wajue tu wanafuata namba 1 wahurumishe tu. Ah, nimetoka huko, silete hiyo upuzi. Ilikuwa last season. Ah. Manchester tumechange. Unapenda mademo kulialia umbwa. Ah, umeanza gani hapo? Kulialia ndio ujikatakata, wewe shauri yako. But wakipenda wamependa. Utakuwa sana usiku saa 7 unasikia kodi kodi utanani. Ndio upendo umependa bana, utanikata tu wewe umenipenda. You never be with someone else. I'm killing you. Wewe. Alishaota ati hapo ndio soulmate. Anajipiga kwa jag. But mimi nishaipenda mtu ya ukweli, karibu nisilimike. Karibu nikuwe Muislamu. Yaani nilikuwa nimempenda yani kishenzi.
Karibu na Salim. Na kulose weight kuslim ni? Mtu mnono lazima atafute tu maleta ingi za topic. Yeah. Okay, atungi uko leo. Na wacha kunita mnono by the way. Yeah, ni mnono. Kwa, you fat bitch. Ndakwa depressed. Yeah, kuenda... Ukule tu vibaya tukikwambia hasira nini ukikula umefurahi ongeza ai huyu jamaa nadhani analisha watoto ongeza nyama hapa bwana. Unajua fat people we have feelings too. Eh is that you? My mom told me I'm beautiful. Sasa unge feel kukonda. Kukonda si sifa. Kunaona ndo sifa. Sasa sasa ningekuwa na excuse umeona? Unaona vile sifa. Ni compliment. Hakuna vile msaa za kusifu. Excuse umekonda kwanza nakuuliza nguko sawa? Eh, na umekonda, it's related. Ina raise concern. Yeah. Lakini pia, freedom for wakondezi. Hmm. Wakondezi wakuangia wamechukuliwa serious kwa society. Tasaka ujichukuli serious maisha hako ukuli, society ya nini. Wezi jipikia ukule tu. Piga moyo konde. Eh, hey, bro, umekonda. Hey, nini mana uboe, motherfucker. Eh. Unabweka bweka tu hapo unajibweka amevaa hapa kama aslay sasa tena aslay naamka unajisikia ulipozee aslay ulipola kwa juu ah yule anaitonga isiaka eh kuna time nilikuwa nasikia anga aslay sasa unafikiri jamaa sana anafikiri tutasahau alikuwa na change religion juu ya mdem hatuwezi sahau lakini ni kuchizi dam ningekuwa naitwa Rashid Abubakar zangu jadem mwigai kono dem alikuwa na nini yo alikuwa na something that I've never seen mulikuwa before. Mshai, ulikuwa how old? 19. Motherfucker, ulikuwa na nyege. Uwa niambia nini? Wansema nini uyu? Mulikuwa mshai dinyana? Ni Muislamu, lazima ndoa. Alamu! Mama Mungu moja. Sasa kwa nitamua kama sijaslimu. Nyamaza, umbua. Nyamazi. Unataka kuchenjadi religion na mtu wadi ujai dinyo. Ujui kana juwa ngono. Imagine usha kwa Muislamu na inama mskiti yuko na mtu ajui ngono. Wewe unakuanga umbwa sana. Yeah, mamako hiyo tema nalia mtoto wangu aki usibadilike usibadilike. Vita miote wao jamaa juu ngono. Let them buy guns be the. Ah umezii. Cha kwa mjinga. Isuti. Isote. Aya. Yabelbia. Miss mdevanza fatu ni change religion ni Rihanna. But kama si yes taki. But Trevor ukimuona unaweza think about it. Unaweza umesema ulikuwa old 19 bro ni nyege. Hey, watu walikuwa na hiyo time kwanza mtu alikuwa anakupenda. Jua ni msana. I didn't take time. Sasa kwa nini unaniona mkarara? Si ndio? Na tena ulikuwa mbaya. Alikuwa na like pia. So ni demu jinga pia ajua kwa mama. Wole na uja ama wole mpata kama saa yuko 19 alikuwa amekaa chokora. Sasa imagine alikuwa anakaa 19. Ai. Onti zungumza. Ei, ujama ame nitoa huko. Onde mjinga tu. Sasa nilifanya huku change. Ei, nini ba? Wametuma kutu abduct. Ei. Nini nilifanya huku change? Mambo, ali go silent. Ali kublock? Nini. Kugo silent ni? Kugost. Alimblock? So dem alikughost. Alimblock. Alikublock. Huu ni mwanaume mjinga anakuja religion. Hata mimi namblock, bro. Aliacha hadi kupost kwa hiyo account yake nini. But juzi nilimwona TikTok. Alimblock Monty, haoni hadi post zake. Hapana, account naona but a post. Monty bwana. Kwa nini unataka convince wana nini? Kwa nimempenda, alikuwa anaitwa Amina Murad. Amina Murad, penye huko you made a right decision? No, don't be a hater. Asa unaenda api na teenager mwenye anapenda mtu adia change religion. Unajua kuna mtu zingine. Kuna mtu zingine mtu ufanya kwa love, unafikira ni mapenzi, kume ni kuchizi. Unashangamona alini after na vile nilikuwa naeka effort. Kume shida ni yo effort yo. Kumba ulichizi. Wona nipenda sana unanzadi kupigia mamangu. Wona fikira ni love. Mino mtu kwa mjinga. Msefana alijituma ti over and beyond anataka kupropose. Sasi anataka ikuwe memorable moment hapo ipo kwa love life yao. Hey, bana. Aka ongea na mabeste zake akuja tu na gari tu fulani ni kama anakuwa abducted hapo hivi kapiga kona hapo sha eh wakashuka hapo hivi watu na mamask hivi wako na magun big wamempoint hapo hivi alafu hiyo time ati attention sasa ndio akatoa ati ring ni mari mimi ati will you marry me bana akachujwa bana hii ni display of violence bana eh huyu mwanamume atakuchapa nini umeoverreactive azinajua una propose eh nini mbaya but inamaanisha kwa vitu ndogo ndogo unafaa kuona mtu anakuangaje
As in from venye mtu ana make decision, chakula anakula, marafiki zake, venye anavaanga, wewe tunakujua. Kuna hizi proposal ati umeenda kupropose huko Limuru kwa tea leaves. Uja ama strungi utakunywa kwa hiyo nyumba utakuwa. Hata na strungi. Huyu kwanza anataka mkutu wangapi? Wawili. In short kwanza kuna kitu ana feature. Kwa majani. Ndakupi. Kuna kitu ana feature huyu jamaa. Mm. No wonder hataki watu. Unaona wale wana proposing in public places. Ati mko hivi ndani ya kuna manze Kenya. Karibu nseme ndani ya train nikakumbuka hizo ni vida za UK. Kama ile ya Terence ya town. Town ni upozi. Zitrenzetu ni upozi. Nasikia tuwamongeza sijui kiti hapa tika kwa 12,000 kuka kwa hiyo kiti tena. Lakini unajua bado hours nzile zile. Unashukio kwa station kimbali. Ati 12,000 VIP. 12,000? La, train? Upozi mingi sana. Munakula? Mi sijui unafani but upozi. Yeah, chakula tunashida. Mkawa tunakula ndalipa. 12,000? Eh. Trevor, wewe chakula na utabakwa na. Wewe msawa. Wewe utabakwa na chakula. Hata kuniombe upuzi. Lakini venye unapenda chakula. Ati tunaenda sijui Nakuru kuna chakula, utabakwa. Unataka tuende wapi penye hakuna food? Twende tujue, labda hata huko watu wanaweka akili. Sitaki. Kitu una. Naenda wekewe. Na maana unataka akili. Unataka food. Nasema vitu zinaweza kuwa huko. Ah, umeanza na akili. Mimi nataka tu chakula. Eh, chakula inakuanga kitu fulani ya maana mnakuanga mmeiunderrate. Ndio maana wasafa complain ukienda kwa club usaviwa alafu complainia ati hiyo club akona chakula. Unasema hiyo club akona chakula. Club hiyo club akona kula kwako bwana mapote. Si ati hiyo hoteli. Hiyo club. Hapa kwanza mimi najenda leo nipo. Ni mlevi kwa ombe bwana. Lakini kuna nini kudenki kwa club na kuanga extra sport sana. As in mtia inataka pombe ndio kunie kwa club. Hata kusema kukuni tu hiyo. Jamaa, kukuni ni roho yani. Yes, ndio. Kukuni na kanga ile nyoso ati kutomba. Nimekuwa hapo mkitombana. Mtazima tomba kwa serious. Kani mara mimi nilisikia hiyo hiyo hard. Ni kuna hawasi flani. Hawasi flani wa kukono wasi hawa. Nimekutumia 12,000 hapo nirudishie. Nikamtrick hivyo akasikia. Akasikia nimemjua. Uwe kwenda huko mainwestia time. Ene tombane huko na nyanyo. Lakini tombane serious. Tombane serious. Lakini unaona Trevor. Nani ile kitu mtu anakusavu kienda kwake ina tell more about mali amekuweka. Si tunaambia chakula msidharau. Chakula ina vitu mingi, chakula ubonga. Chakula ubonga sana. Pia depend chakula gani? Nikikuja kwako unisave maomena. Niko kwa Monty ameniek. Niko kwa Monty ananiekea maziwa na njugu. Maziwa na njugu ni healthy. Ina maana Monty ni mbao niende wapi? Unajua kuna mama Troy, mimi unataka nife. Mimi Troy aspesa kuna. Nataka nife jamani. Maziwa la njugu ala mbao. Nataka nife jamani. Unashuka ukijua yani you have to be ready always. Unaweza receive sim. But yenyewe chakula mtu anakusave kienda kwake na tell a lot. Hakuna vile unaweza tu niona hivi unaniambia leo kama mtaani kule lunch alafu unaanza kupika ma cabbage. Wewe unaniangalia hivi unaniona. Mandarao. Mimi nakukalianga cabbage. Juu niko sure kama ingekuwa ni wasi unaheshimu kama tuseme kama relatives wako tepa shit ungekopata do kuku. Tumia tu example ya church hata tukiwa mtaani siku zetu tulikuwa ngoto hii. Siku zenye labda pasi anakuja ku visit mtaani mkoro huko control wanachangamka lakini on normal day amkulangi hivyo kweli. Hata hii siku mnaweza kuwa mbaya lakini juu wachungaji wanakuja kutachezwa. Mimi nawapata lakini tunafaa ku notice pia ni unachikivia hizi mnataja mchungaji wageni wamekuja na wakujaji. Njoo kama msifana na teta atalenda kwa best yake venye unaweza kama kwa Trevor hivi mguze guze FIFA umeenda huko mguze guze FIFA hivi. Sasa mkaguza guza alafu ka njaa kidogo hivi sasa Trevor akakwambia kuna njaa lakini kuna kaugali fulani hapa kalikuwa hapa jana. Hata nikaleta tukafinya finya tu msee akajamba. But I'm say as in hata unaona situation. Unaona nibebanga kiporo wewe. Unaniona anga kililala sana wewe. Na nimekujua. Azii ndakuacha hapa na hizo viporo zako ni. Situation number 1 sisi ni boys
No, unajua ona hapo kwa nyumba hivi kuna kaa. Nikusioni. Nikutolee maziwa gani kwa fridge? Naona fridge ndio inakaa kabati. Hii inakuanga strategy ya kufukuza mgeni. Wewe piga piga tu kitu tuendelee kuguza PS. Oja mako na plan ya kupika. Baadaye ukishaenda. But kama mlikula pamoja ufai kuteta. Inafaa kwamba akikuserve solo. Unaka ukonja mwanti. Hakuna Trevor. Na kiporo hapa wacha ni kuomi hizi beans. Unajua kwanza kuna kutumba mtu ati anakupatia ugali na beans ya jana. Si hata ugali na nyama ya jana. Ugali na beans. Una ndarau Trevor. Sindio? Vibaya. Na azini hii ni kitu, azini unashinonga tu kuniambia but ukipata kitu ya kunionyesha ndo hii chance. But what if situation ndo imemweka hapa? Azini hakuna cha situation bwana. Si, eh, kwani we, do unakugana TV sako, hakuna sikuzi unakugana chini, umepika tu mayai peke yake. Monty, TV siko karibu. Ani nilikuambia, Monty, leo nakam kukutembelea. Si eti eti nilikam abruptly, eti sasa, Monty niko hapa, apana. Nilikuambia Tuesday, ndakam kukucheki. Azini ulikuwa na ite, miote ya kukulipea. Yeah, makes sense, najaribu kusema, of course pia, kuna hizi situation nasema, but of course pia kuna hizi fulani. Eh, ndo umetokea, tusame nikasema, juu umetokea. Si tufinyi kiporo hapa mdogo mdogo, tukiguza PS. Hakuna wecheza, wecheza. Situguze tukidogo. Cheza. Na kusikia vile unaongea. Kama mtu mchoyo, mwenye apendi wageni. Na kusikia. I hear you. And I've had your plea number one. Three things. Nikonaye na kucheki sana. Kuna ugonjwa wale watu wa mtandao. Wale wanatakanga wapate attention online. Ugonjwa ya attention? Yo ugonjwa ni serious. Serious sana. Kurabu wangu ana... Nini? Na ni msani tu mkubwa. Kwa entertainment industry. Lakini sasa yuna na kavle tuko hapa hivi. Ni kijana tu labda tumekutana hapa tu saa hii saa tatu. Lakini Malindi... Kwa status hapa natuangushia. Hey, the weather in Malindi, come on. Hai bro, sinimekuna ukikula madodo tu saa hii na chapu. Tumekuna wetu hapa ndugu yangu. Nasi ati ya metravel, as in, adi anaweza yeka kaa mekatu hapa. As in, wale wase wenye alikuanga featured kwa movie flani kama Extra 2010. But atapost leo aseme, back in the game. Back in the game, nikusema nini bro? Back in the game. Yeah, sleeping giant. Kuna jamaa kuna picha Diamond, tuonai nuko Diamond, hata bada kotandali. Lakini 24. Mm. Ah, Konde Tandale. Wana wikonga bro, bro. Eh. Blood. Mse, hey, bro. Kune, hey, unajua 2019, Banaba performing coast. Sali happen kupata ka. Picha hapo na Banaba. Jamana post wapo. Hey, bro, it has been a minute. Hey, jamana. Na Banaba. I mean. But nakupata, nakudigi bana. It has been a minute. Iye renye tuko ni tuko era flani weird sana. Erenye kila mtu ni msani. Design flani, as in kila mtu ni msani. For yeah. Real, kila mtu. Mbaka life ina feel weird. Mama duka akona TikTok account. Mechikitu mama flani. Yeah, police. Mama mboga, polisi. Ambebo kwa nduthi. Eh, simi kujua kwa live TikTok. As you can see now, I'm on the bike going to, hey, bana. Kila mtu bana, nani audience? Kila mtu ni msani. Tuko stage sisi wote. Ikitu ni serious design ni cheki kulikuwa na relative wangu fulani. Kijana tu mchafu mchafu hivi namjua. Ah. Hey, lazima angekuwa relative mchafu. Wako. Kila mtu kwa relative mchafu. Kijana? Mchafu mchafu hivi tu. Ni kijana akiongea kizungu unashangaa eh. Kumu unajua? Eh, leo umejam. Unaanza kumuita pasi. Eh, leo umelewa. Eh, manze ni kijana fulani akajipeleka peleka hivi ati achievement pale hivyo akona mpoa wake pale. Time flani tunaona tu ati TikTok. Eh, ana represent tu news kwa sitting room yake tu bana. Chaufala. Eh, ikaanza tu hapo tu hivi manze ati good morning. Today we want to dig down in what the financial benefits of nini the government is doing. Vitu tu serious tu hivi. Eh, alafu kidogo hivi akalia. Now I'll hand over to my wife. Eh, okay. Kamera kapan chapa pa. Okay guys, kwa. Welcome to wife. Our news eh, today. Wife pia akapiga hapo hivyo. Yes. One thing you should know about the akapiga tu kama news tu. You want to target nani? KTN ama Citizen? Alafu unajua kama huyo msee wako anasema ni msee kwa hiyo entertainment industry ama anajaribu ku achieve hiyo kitu hivyo. Huyo msee yani akali na kazi lakini akipata tu chance kidogo hivi anapiga. Eh. Anapiga tu news tu fulani, ndio kitu fulani yenyewe accident ime happen. Watu wame dead. Una record mbio tu unaweka TikTok juu ya views. Ana record watu record alafu anaenda fanya voice over. Eh. So now you see that white car is coming down there. Now the lorry came up. Now you see, now where they're colliding and a pause.
You see where they're colliding? The driver was drunk. Eh. Okay, play again. An explain to vitu. Mimi niko na best yangu fulani bana. Alisema tu ati amepotea, ati ameabductiwa. Nono jendo na posti time yote. wali mwambia, eh. Tutatua pesa matupesi mupost. Post to same as easy. Eh, haka post ati, I've been abducted. Eh, haka kidogo hivi, kidogo hivi, ati, eh, I am back. I will address the nation 10 PM. MC. Nation gani? Nikija tu unajua duki, hata kujilazimishi hii upuzi unafanya hapa. Kama ulebo alijipostingi ya RIP Facebook huko. Eh, nini mbae bana? Mena mjua. Eh. Namjua Miles, Bolivia Miles. Mbona upost ati RIP? Enye najua unataka attention lakini mbona ujiue? Sidai for the dead. Atodai hizo tabia lakini. For the culture. En tabia weird as in msee uko determined aje? Uko desperate for Mane, attention. Mjua ngizele za follow for follow. Sub eh. For sub. Mio ukinitumia hiyo kitu na kublock sayo sayo. Nikutumie. Save for save. Jaribu. Sai, hata sipumziki. Sai. Hi, I'm Sarah from Mombasa. You can save for save. Save my contact so that I also save your contact. For namuuliza for what? For status view. Viewing. Hey. Mtu mzima tu kabisa. Kuna wengine wana increase number ya viewership ya status. Sasa na combo save number. Oh my god. Bro, acha mchezo. Mimi niko na arifi yangu fulani bwana. Ndio kanonyeshaga hizi mambo za YouTube. Eh, huko YouTube kuna fanyaga hivi na hivi. So kwa YouTube ukiingia kuna kogana kitu fulani ya kufikisha watch hours zenye utakuwa verified sasa on YouTube unaweza pata 4000 hours. Eh, hey, unaweza pata hizo sijui ma ads na vitu kama hizo. Sasa u boy eh hey, pale hivyo YouTube real subscribers wake ni watu kama 5 hivi. Mhm. Kama account mbili ni zake. Kama 5. But kwa ukiangalia hapo hivyo kwa subscribers akona kama 29k hivi. 29k subscribers. But waki ukweli nimekumbusha ni watu kama 5 hivi. Na umkumbusha account mbili ni zake. Mm. Na account mbili hapo zizi make a fire ni zake. Asante kwa kunikumbusha. Sasa umse alikuwa desperate hizi watch hours kufika design yenye. Alikuwa anaingia kwa ofisi. Kwa ofisi tulikuwa tunafanya kazi. Anaingia hivyo usiku kwa computer kila mtu ashaenda home. Anafungua computer kila mtu anaacha ati. Ati hizo video zake zikirun. Ati ndo hiyo watch hour ipande. But ni strategy. So amezifungua hivi. Unajua unajidanganya. Wewe umechizi. Amefungua hivi computer kama 18 zote zina watch. Fake it till you make it. Ameka hizo vitu on a loop ziko back to back. Hadi kesho yake anakuja anaangalia progress pe zimefika. Hapa nikipiga siku zingine kama 7 hivi watch hours zimejaa. Sasa hiyo wiki halali ako janta mbaya Your shit ni ugonjwa design. Ni effort lakini effort inaenda wapi? Bro, fake it till you make it. Success is a sign. Hakuna kitu kama hiyo. Umeanza gani? Yeah, unaona hivyo sasa. Yuso ameanza gani? Mlima iko wapi hapo sasa? Siturudi tu kwa YouTube. Yaani kusukuma mlima bana. Unapaka umbo rangi bana. Hey, umeanza za wazee. Za wazee. Za wazee kauli mzee. Senior age mates. Mskatai. Uzee unajua pia si age. Ujiona kijana tu mulisomanga na hela kimu na kutaya saa hii. Amechapa. Akona watoto kaa saba. Nini mbae? Mlikuwa na kitamba kulize. Kwa ni sikuizu kwa wapi juu unakaa vibaye. Juu ni surprise ni. Niko concerned. Sikuizu kwa wapi. Kwa ni sikuizu. Juu shule ilikuwa na kusaidia. Kwaza wanye mlikuwa nao shule wana kuchocha juu ati mmeva uniform same. Toka hapo inje mtamingara. Nini mbae? Influencer. Niko shua shule zetu zike kwa kaizo za huko majuu zenye waswani enda shule na home clothes. Ay, ingekua. Ay, watu wengi tungekua tumejiua. Hata misi ingekua hai. Kwa nini? Una imagine umekadaro, alafu Trevor anakuja hapa wampigia maji once. Mpia safi, chini, babake amemdrop na nduthi. Huh? Ay, umanza gani? Ay. Uja mama anza kuningia maapa kati. Na sitai kupigia story zangu tena. Hey, kwa hulu dropi onanduthi ya kweli. Form 1 bro. Budangu wakuangi serious sa zingine. Sasa budaka kachukua nduthi ya kachukua nduthi yako alafu. Nduthi yangu tena. Oh budaka lewa. Hey. No kadere. Dan, ini ile flani. Dan. Ini ile flani. Ya kwanza budako yendo mzazi soya anakula space mingi hapo mbele unanipata. Alafu nyuma yako ni box ya shule, si ndio? Sasa unaka ile kitu fulani ile unaka kama S kwanza. Ndio zigonge box hapa hivi. Budako ni budako kwa space tena kiasi tena hapa.
unamnusa tu kichwa. Sasa unajua hii time. Kichwa budu yako uko nayo hapo. Unajua hii time yote Monty. Check it. Hii time yote. Mkutu hapo kwa boma hapo wacha. Una get. Boksi yako ready shafungo kwa nduguti. Una get. Iko ready. Sasa wewe na babako. Unangoja tu time babako atapanda. Upi upanda. Sasa babako amepanda. Hii nafasi mbaka. Unajua kwanza shule yetu. Watu walikuwa naingia batch mbili mbili. So wasu wa kwanza waliingia kama Monday. Sisi wengine tukaingia admission Thursday. Sasa mimi niko mbogia Thursday. Unyo nye mkuna mashida shida za ku... za kuletu wananduthi. Kwa kivo. Okay, saa. Sasa. Rasta mambo. Shoshongo alikuwa mebai nduthi. Sasa hii nduthi ilikuwa nga ya biz ya ku... Sustain shosho wangu hapo mambo yake. Mm. Akapea ngadi mse. Apigange shughuli. Sasa buda wangu akaanza kuibuka hapo tuzi. Acheni kucheza. Taza na kukumbusha tu. Yani hapa hizi siku zote tunapiga stories za babako alikuleta hapa na pikipiki. Unafaa usome. Kumbe tunaongelea ujamaa. Ujamaa amenyambaza. Hakuna msaliniona. So wate ni kusho. Hey. Sasa Thursday amamka mapema hapo sidere ngalangala anachapa mawoko zake 1 2 3 4 5. Ah utanimwagia hey. Vitu. Relax bana. Mhm. Kwanza aliogoa kwanza. Unajua. Na pote stili yake wazazi ogoa kwanza ndo akuharakisha wewe. Yes ndio. Uniacha. Ala unajua. Nile mimi ndo niliamkoa kwanza lakini anogoa kwanza. Wole mka kumwekelea maji yake ya kuoga. Okay, maji hapo akakontrola, ashapiga luku, akachukua box, kafunga hapo kwa ndudi cha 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 cha. Ndudi kapark. Alio before oga aliosha ndudi. Imepaka hapo nje mlango. Sasa ni mimi kupigiwa anga tu saa. Mm. Unanichelewesha. Sasa mimi nishapiga uniform akaenda akakaa kwanza. Unajua alishafunga box. Mm. So mimi naingia hapo. Hapa space kwa kujua ni peke yake atu atu. Naingia na kando nikaa na sneak. Ka sneak onto the motorbike. Yaani ulianza kulania home ku sneak. Imagine. Hapo unajua hii time natoka Busia County, Tula constituency, Ilugulu ward, Bwalro sub village. Hey. Kwa boma ya nani? Alois Ondigo na Grace Apondi Nyokinda. Hey. Yes. Naenda Grace wapi? Apondi. Siaya County St Mary School yala. Si ati ni karibu, unafikia kinyoi sana TRM. Ni pale ukifika umelia vizuri kani nduthi. Ushaibebwa kwa nduthi long distance. Mimi ni shy. Wanatingiza nga makende kwa barabara hadi unaia makende. Kuna makende true. So hapa makende inapiga anga mara mweza kufa. Budango anachapa, mimi nachapa. Kuna makende nne hapa zinapitia shida. Na box roja pia inachapa vitu ndani. So hapa ni kudunduku tutukie. Padre ukapo tente tente frigia lazima ifanye ile unatingizwa. Ni gia nne. Kabla afike kwa nne. Bro, unakaa kwa nduthi mbaki na kwa moto. Sasa budangu anajifanya mjanja. Atumi lami. Manipata. Sasa ati anajua machuomu. Ndo nisifil ni kama amentesa. As in, unapele kwa shule na shortcut. Imagine. Uni mtoto atatoroka tu. Imagine. Na njia za vumbi. Uona fikirizo shortcut ni lami. Njia za vumbi na mini meva uniform. Mindo pataoni. Sasa tunafika mahali hivi matako imekuwa moto. Anapark, mnashuka, mna... Yaani mko na break. Bro, hey, fuck me. What? Fuck me. Mko na nduthi si rahisi bro. Eh. Long distance. Mkundu ni moto. Na venye kichwa chako ni kubwa. Yaani upepo inakuja ikipiga tu yani. Na nilikuwa nyuma ya helmet ya budangu. Eh, you can't check for the like sir. Na mwa cha budako ni big time. Alikuwa kuna helmet already so. Okay, ulikuwa safe. Nilikuwa safe mimi. Hata kucheka upozi. Unatukana budanga na kichwa big, alafu unanicheka. Ona cheka nini? Karibu ni mambi uja cheka uja za ni kakumuka ameza. So finally tukafika St. Mary's school yala. Lakisa unajua kama kawaida. Watchman wapendi pikipiki. Isi mnajua. Ushe na mali na pikipiki. Watchi ya nafanya nga tumbali. Kula rice. Na nikitu ye ana. Ya ta ana anatembea. Kena onge angi. Walaitu mdawzi uche. Nduzi unashotiwa mo. Hey, hey, kapo. Ngiza huko. Alafu gari anafanywa Mazda ni utazungukia huko. Range Rover ni salute. Mercedes salute. Straight. Tuliingia tu hivi tunapata saa kuna wasenyo walikuja na nduthi but hao ni wenye wanaishi around so ni nduthi ya kulipa. Unanipata?
So mimi nimetoka mbali na kani kama budangu ni msoanduzi. Unajua sasa hii kwanza vumbi imepiga nywele kichwa. Ani machokora mtu na babake macho. Hawajui anakasa mtu anduzi. Unapiga vumbi imemchapa. Umekombua mzazi. Eh. Eh, amunielewe. Huu ni rider. Sasa ana directiwa kama msoanduzi wa rao. Akaingiza tu kwa nduzi zingine sasa. Mbio mbaya afadhi na box kwa mgongo ya nduzi. Sasa pato leo umeshakula hapo ile kichwa yako ya kula. Pato leo 10 ni mzazi, ile ndani alikuwa na luku. Unajua okay. Jacket anavaa mingi juu juu endo dere. Sasa tayameanza kupunguza ma jacket kwa mwili. Luku ikaanza kukuja mzazi. Ita mimi nafungua box yangu. Unajifungulia? Bro, kwani tena ni conductor wangu au babangu? Hey, babako anaweza kuua. Box yangu tena bado ni chape. 1 2 1 2 1 2 tumetoka hapa. Ni mlitumia barabara gani? Chuo. Umeenda sia kweli wewe. Sio ni mtoto wa conman. Hata hizo. Lakini story watu wanasikia sasa hivi hakuna mtashaijua nilipelekwaanga shule na nduthi. Ni mimi na budangu. Budako ni ule mzee hapa. Tuvile tulijipanguza hivyo akangara tena. Alikuwa amejipanga, alikuwa anaka kitambaa kameko hapo kwa kifungia nduthi hapo. Kijana mjanja rasta. Akachapa chapa long hapo. 1 2 1 2 Ndani na ilikuwa sawa juu jacket zilikuwa kama mbili juu. Ai. Alafu pia mimi akanitengoa hapo. Yo 1 2 Mtoto wangu. Ai, my son, my first born with. Tatu litokea hapo na box yangu na budangu tunakaa tunaingia kapi ki blinders. Ai. Umge tu wai. Sijai tamani kubaki shule hoja maende bwana. Ilikuwa traumatizing najifanya tu. Sijui mnacheka nini. Hata mimi naweza jifanya but siku ya kwanza nilipelekwa shule. Alafu mzazi ananiachia 200. Acha mchezo wewe. Huyo alikuwa anakuwa. Mimi unajua sali niachia 200. Wangu alinipea 200. Yaani nilipelekwa na gari. Gari yako ulisha ulipea mama gari. Ulitembea. Nilikuwa tu kwa nduthi kama wewe. Na unacheka nini? Kwanza wewe ulikuwa kwa nduthi. Nikosoa hiyo simu ya babako, si ndio? Mimi nilikuwa kwa nduthi yetu. That was a motor. Acha nikwambie, mbona mimi nacheka? That was a car. Najua mbona mimi nacheka. Mimi nacheka juu. Huyu ni mtoto wa mwalimu. Mgani? Huyu naongelesha huyu mbele yangu huyu. Sasa. Unajua kwetu masomo ni yani kukubali kusoma hadi kila mtu kwa familia na kuombea. Azin, huyu ameamua kusoma huyu. Hey, jamani tumuombe. Huyu afike mahali. Ati huyu anasumbuanga alikubali shule. Alikubali shule tukafurahi. Kwetu sana ni maajabu. Hadi mzazi anatoka ushuhuda. Trevor amesoma sasa hapo form 3. Niko nilitoa shule na Range Rover bro. Nikajua kumbe nimekuja kusoma shule different si class yangu. Sasa ilibidi ni kwe gun. Ndio ni kwa level yao. Juu siwezi pigana nao kimaisha. So kichwa unakaza. Watu mtu alitoa shule ya Range Rover na kuna mtu wa kubeba box. Yeye na budake wanatangulia. Kuna mtu anawafuata na box big iko na place. Unajua wale wasio kwa kujanga na box iko na place ya padlock 4. Cha ama 3. Trevor. Katikati na kando. Niliona mwanafunzi ameletwa shule na bado mzazi amebeba hot pot. Unajua hot pot? Yaani kitu sia tuna home your time. Iko na chapati na stew. As in before tuende home tukuache shule. Acha tukue na kama mtakonjao. Eh unahurumisha jaji. Acha tukue na last meal. Mimi kwanza mama yangu bali tumetoka tujakula. Ananiacha na mimi. Mbona mkula home? Mtoto asome kwanza. Asome ni unaenda na nduthi. Asome nja. Wale ule na nduthi tu hivyo. Unajua hii time yote tumetoka Nairobi kwanza. Mnaenda hadi wapi? Tukapiga kambi pale kwanza kunaitonga pale Kapsabet pale sasa. Hii time unapelekwa shule kwa Nairobi. Nairobi Kapsabet. Imagine. Ati mzazi hataki niharibike. Mtoto kumbe already asharibika. Huyu hata unapeleka wapi? Aiye niko shua shida kwa kuharibika. Nairobi shule ni expensive. Hey Trevor, usiingie hapo. Kuna shule mingi ziko huko ochaocha. Gate unapata hata kala za gate zifanani. Side moja ya kufungua ndani ni red, hii ya kurusha ndani ni white. But Trevor, school uniform ni green. Trevor unajua kutoka kwa barabara mpaka kwa shule yetu ni kama ilikuwa kama 1 kilometer. As in ndio uone land. Unapanda nduthi ingine. Kitu kama hiyo. Ulikuwa na pesa ya nduthi? Ulinipea. Na hiyo 200. Mimi ambili sina save hata ni kule mandazi siku mbili. Umetusika tu hivyo kabisa. Nimeumia. As in, muneza niona niko strong, but I've gone through a lot. Anye unafauwe suti daily wa kuheshimu. Hata si suti tu. As in, nafatu kuheshipua. Si suti tu daily. Nini mbaya sasa? Utakulia?
As in, yenye nimepitia yani, usinitese tena. As in, nikieza kuomba kitu nipeta. Kwanza juu tunaongelea shule, unajua kuna time fulani unakuanga shule. Najua na moto wakubali, but si vita zote shule ulishinda. Ni ukweli. Kuna vitime zingine ulichukuliwa. Trevor, si kuna time. Kuna wase najua walipigwanga full time. We, ne ujaipiga mtu. Trevor, nimetoka Nairobi class. Three. Sasa sinayataka kujoin upper class. Baba na mama wako na shida zao, wamegombana. Ati tumeenda ushago. Wamegombana. Ushago wapi? Kitani. Shule ni gani? Meza primary. Shule ni tuwa meza primary niko Kitani. Okay. Nifika meza primary. Kuna kijana kwa hapo. Moto wenyu ilikuwa nini? Moto, school moto. Ya meza ni meza hao. Okay, okay. Nzaa, inaeleweka. Okuweka vitu juu ya meza. Okay. Anye no anda alienda huko. Okay. Ya kili siya Nairobi. Sasa Joshua, unajua mimi nimeingia pale. Unakumbuka jina hadi msali kupiga? Ai, mtu amekupiga utamsahau. Jamaa amekuumiza bwana. Aya. Jini likujualo ama jini likupigalo? Eh, jamani. Joshua ko pale, unajua mimi nimeingia shule sasa. Mimi ni kijana niko na viatu, socks, shati, sweater. So unajua na Mauru juko na sweater sasa. Ah, nimetoka Nairobi bwana. Huku ni Kitale. Mimi kwa class mzima, mimi peke yake ndio niko na kiatu na socks. Kumbe hata kumbe uka notice kwenye uteseki hata. Eh, hey, ai, kumbe naweza ngara. Kumbe wazungu filivo. Watu unajua shida hao wanakula lakini. Wewe uko na viatu na kula. Umekuja njaa. Unajua sasa wewe ulipelekwa shule njaa. Yaani sio kujoin. Unajua ni sikata ya mwisho bwana. Lakini bado sulienda njaa. High school ndo nilienda njaa. Eh, hey, ulikuwa umekula hii siku? Hii ya primary. Eh, hey. Nilikula hii. Nini? Kitu bro. Joshua alikupiga sasa, ulikuwa umefanya nini Joshua? Joe ndo mchokozi. Nilimshinda mchongo wa noa kanza za kipukuzo. Sindi, ensu chokozi. Ya kipukuzo. Ilikuwa kipukuzo. Weja wa kanza za kipukuzo hapo. Nimesha mchukua hapo. Anakupuzo. Unanipiga hadi wewe unanipiga za utoto mingi hapa leo. Toto. Hey. Okay. Ati unatusimama wangu. Joshua ni lock hivi. Na mkono, yani mkono imepigwa na baridi, imelima vizuri, yani imeshika jembe, imekauka vizuri. Alijua kupalilia. Ali ni kabako pale nilikuwa na nyamba bwana. Ulinyamba? Isiku nyamba. Ulinyamba. Mimi najua lock ya Mluya, niulize. Ulinyamba. Mluya amekoma tu, ametoka Kitale ndani, anatukanga shule, anaudioma na lima, anaendea ngombe, anakamua, anapasua kuni, ulinyamba. Wewe bishana nguvu ya Ken Carter. Hakuna tu jamani ambia alinyamba. Unaweza pasua kuni? Naweza jaribu. Hakuna. Ule jamaa anapasua kuni ya matanga na ako class 4. Class 4. Wewe jamaa linfinya ba. Ulinyamba itikia. Lakini wanaume wengi watakai ku accept hiyo fact yenyewe. Hizo vita za shule kwanza, eh. Kuna zinyezi ukutuwa tu chini. Juka mimi nilikuwa kwanza niko undisputed champion kwanza. Juni nilikuwa gana vita kan last month. Style bender. Ndo nimetoka yani vita bado na G-Field Scott Atkins ya Nani ananjaribu? Chuck Norris. King bana. Hii time flani manzea tukakosa na boyfriend yetu wa Kipanga. Sa Kipanga kuna vinyo. Moja kwanza wewe. Ata mchezo unachokosa na nani. Unajua pia ujuangi vita. Unajua mtu kumbe unanga akili. Unajua mtu anapuanga. Nona nickname. Overconfidence. Nickname inatokanga kwa vitu mtu amefanya previously. Vitu za mepitia. Na pia character. Sindio ai. Jina inatoka from vitu umefanya. Ndo tukupe nickname kama kadinya. Umekuwa kidinya dinya. Unambiyo ni nani? Ai, kwani unaongea? Kwani unaongea na nani kwa? Nakusikiza. Wee Kipanga. Mtu already anaitwa Kipanga. Unajipeleka wapi? Kipanga. Kazi ya panga ni kukata. Kipanga inameesha. Sasa Kipanga manze Kipanga aka. Jana na mtu anaitwa Kipanga bro nilikwenda kupigwa tu. Hizo fulani za. Na maisha Kipanga amekuwa kikata kata before. Unakuja vijana huko. Kuna vijana ameka chini mapema. Alikuwa na kichwa na kaji. Yako hivi kwa umbali. Hapana, Kipanga na kamsa na kisogo, kitu inaweza kata. Shoka tapa sweet. Na chapo na Kipanga. No chapo. Sasa naja kuchapia. Sasa Kipanga. Sasa Kipanga kwanza akona height advantage bana. Nikajua Kipanga iko nini? Kipanga niwezi nikamkulia distance. Hizo mbalimbali nikajaribu. Hizi ngumi za asira. Kipanga akanishika hivi akanigeuza moja akanipiga lock.
Nyo watu mepigwa na lock kumbe. Knockout. Hey, hey, hey. No, hey. Nalege mbaya. Lock ni knockout. Lazima utapu. Tuinge tu mkono. Mkono. Mwoga. Wewe mwoga utakunifika kwa njoko na nguvu. Wewe kwanza uko na game mbaya. Mbona unanyonga? Ili kwa mangumi, game za wasichana hizo. Mbona unanyonga? Tupigane tu one. Mimi nilipigwa kofi nikajua siwezi pigana ujama. Bro, vita inaanza na kofi au ndo nakudharau. Kwanza kupigana hii saidia nje ya mkono hii. Wewe kwangu hata ungekuwa chakula ungekuwa snack. Akanichukua mbele tu ya blackboard hapo kila mtu anaona. Na kichoko kubwa. Kutana kwa mlango hivi nilikuwa nimevaa shati yake fulani. Ameosha Sunday sasa ati atapiga Monday. Mimi nikaipiga Sunday preps hapo. Kaniona nayo shati yangu iko ndo umedunga. Nilitoa shati hapo. Ingine ilikuwa history. Hey, ukatoa shati zapo. Alisema toa shati yangu. Nilibidi nitoe ndugu yangu. Kofi ilikuwa moto. Bado ndashika kofi ama ndakata shati. Lakini hata mimi mtoto mwalimu. Ujijo. Na kuchapa kofi ni kuwe. Haku wanajua mamangu ni mwalimu. Ni nini wewe? Uuna chukia tu mwalimu julikuwa mjinga. Kitu wale. Watoto wa mwalimu wanajisikianga sana. Na watoto wa chungaji? Ni malaya. Eh. Jua kukaziwa. Akipata chance kidogo. Being a strict kuma parent. Iko. Kujia kuma. Si ukujia kuma. Kujia kuma. Mtoto walimu si uchukiwa tuju unapata mwalimu anakuchapa unaekea mtoto wake kisasi. Kiaji kama mako. Unakupiga. Rititi. Vitu ilikuwa ngambaya. Not until yanze kufika place. Watu wanatoa damu. So unajua hapa kuna expulsion, kuna suspensions. Mwaza kukaa mahali, zinangoja, zinangoja. Ama time watu unalemewa lakini hawaingili. Ati wacha weshimiani. Wacha tu weshimiani. Ah, masaki yeshima ya uja. Ona, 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 ona. Juzi josaki wanapigana pala. Mito wanisha mapema. Leo nusikyo yeshima. Oneni. Ati jimu mko mkijo kitu na hape. Time enye Joshua linishika kanifinya hivi. Natamani. Watu wanatuwa njanga vita mkwapi. Sao mnyamba. Wote nakutuwa mnyamba. Wee kuna nuka mnyamba alafu tukujia. Ate ujama nani. Ya nyamba. Bro. Ujama wali naituwa Joshua. Jina ya Bible. Kunili nyamba Trevor. Kiamu ilikuwa na kula kwa madhi yangu. Alafu nenda kulala kwa kiji yangu fulani hapo. Sasa kutoka kwa madhangu hadi kwa hiyo keja, kuna distance hivi, ni kama 200 meters hivi. Sasa nimetoka kwa madha, nimeshiba vizuri. Kumbe kuna mwizi pia hajashiba. Si ameniona nimepita kwa njia hapo, akanikaba hivi, akaninyonga vizuri, nikanyamba tu kwanza. Yaani sikona ona. Anaweza cheka kwa mwizi. Ule nyamba tu hivi enangu katuchi. Oh, buda rada. Ona ndugu yangu umenishika masaa mbaya. Nimeshiba. Nimeshiba. Akucheke ubo. Alikuwa serious. Mi niko biz. Ujai nyongwa vizuri Trevor. We kwanza utakunia. Haiti yangu ilikuwa nisaidia. Ningumu ni nyongwe. Utapata size yako. Nambona niombe mabaya. Si maombi. Hii hata usiani hata nimeomba. Umesema hii ni maono. Kazi hii ni kitu. Utaomba badaye. Nini wanikazia hivo. Unajua ni security wangu, siwezi kutakia mabaya. Security wako mataka. Batu umentua vita zingine, sitawahi kusahau. Yeah. Shuleni mlikuwa na wale fulani hadi games hataki kwenda games ati anasoma. Ni mtu mjinga huyo. Sasa wewe unajaribu kusema wasolienda, waliunda schedule ya shule wakasema kuna games time. Ni wajinga sana. Wewe ndio mwerevu umeingia hapa form 1, unajua sana games time tamia kusoma. Nugu tena kwambia ati twende laibu. Saa ngapi? Muende wapi? Wewe na nani? Bwenda. Ni wale walimu kuchukua PE. Awa limu by the way wanafaongelesha. Watu walieka hiyo pii ni wajinga sana. Namba one, tuko na mwalimu mjinga tu kwanza. Yeah. Namba one, amevunja law. Juu law iko pale hivyo timetable. Ndo law yetu sisi wote. Both mwalimu na mwanafunzi. Ndio maana. Law inasemaje pale. Time ya lesson huwezi nipata nje. Mbona time yangu ya kujibambo na unataka kunipata ndani? Tuko na PE. Ati you know this syllabus is more important than PE. Mbona aliandika hapo hiyo kitu ni mjinga? Wanaingiangu wakisema, hey, we are way behind the syllabus. Makosa ni nani mwalimu? Nani jakuwa kifunza? Bwa naacha tuende PE. PE ndi mekuja masamba. Wendo mekuja masamba ya mwalimu. Ni PE. Ni wewe bwana. Kuna mode flana kwa gamtiaja. Sasa kuna time flani tukona lesson. Mukitoka lunch. Immediately likuwa PE. Sasa sisi tunabakinja jua I4 muhiko. Si yetu imeitika. Daro tuko on. Analia tuende kwanza Daro kwanza wote ati ndio watu wengine wasifila ya kubaki nje. Sasa endeni kwanza tunyenye wote Daro alafu wakishaingia tunataka mtoke. Nini sasa unatuambia bana? Si tubaki tu pii. Mbona una complicate maisha?
Mwalimu tu mtiaji bana. Na maisha ilikuwa ngatu mzuri, primary wanaharibu na hizo upuuzi. Mimi hadi nakumbuka nikipigwa niona madem fulani. Nipigwa niona madem. Kwani mlikuwa primary? Kwani mlikuwa mnakaaje? Ulikuwa hivyo ulikuwa na kavle school kutananga? Ama ulikuwa wasa? Hii nimepiga glow up. Hivyo time tulikutana ulikuwa mpiga glow up. Na get more madem. Na jo mimi niko mbaya but awe na asabonga mazo. Nabonga, nabonga. Ale umi hacha ni bonge. Trevor hacha ni bonge. Ay, kama Monty yote ima likuwa meglow, ay. We macho zilikuwa inje ndo zimeglow, tu wakuna bana. We apana. We pia ushae pike ni mamademu? Mademu alikuwa wazimu. Uongo bro, ulikali yonu wazimu. Ay, nakukalianga nini yo. Unamadhari wazimu wakanda kuchapana wanacheza. Nilikuwa na vibe, na najua kuchora by the way. Class? Apana. Kwanza tu baby class. Ah, ulipi... Motherfucker anasema ile ya kulilia mnyonya mwenzako. Unalilia tini ya mtoto mwenzako. Ulikuwa class ngapi ukipiganiwa? Class 4. Nimepiganiwa class 4, class 6, class 7 na class 8. Zimekuwa vita mingi. Ati 4 in a row. Yeah. Man City. Onge bana. Walikuwa mademu warembo? Mm. Ngoja kwanza, yuna piganiwa Kitale? Si alisema alienda class 4 Kitale? Alisema hivyo. Ai mademu. Usijali kutopigana na mademu manishi ukuwa na mademu. Nimetoa kupigana. Easy. Ai, but Kitale bro na ngori. Unemaji mademu wa Luya wawili watu wanakutaka. Ah, sasa unajua Kitale kuna hadi wa Turukana. Mluya anashika mturukana wanakutaka. Alikuanga my lover, alikuwa nituanga Nancy Abalem. Na huo mwingine? Mwenye alipigana naye sasa. Alikuwa nituanga Maureen. Sasa walikuwa wanapigana na anakutaka sana. Mwenye mimi nataka. Unataka nani? Mimi nilikuwa nataka Nancy. Ya alipigwa, ndio? Hapana. Mademu akipigania usiye chukua mama ameshinda. Mwenye ameshindwa. Usiye chukua mama ameshindwa. Mwenye ameshinda. Usichukue. Unasema nini? Unasema bwana. Tunasema hata usichukue the advice kwa. Usichukue winner. Nasikia. Hata nitumie kizungu. Usichukue winner, chukua the loser wangu. Ah, wako alishinda. Nancy alishinda. Ndio walitoa Nancy ezipigwa bro. Nancy? Akulaga Nancy mnyonge. Akuna. Iko huyo wangu. Ati Nancy nani? Abalem. Sikia vile njina mzuri ya boxing. Akuna. Iba penzi ya iskula iskuli iba na Ati mtu wako form 2 ati heartbreak. Analia di ya kuli. We toka pebu inu kasome. Alafu najua daru hakuna penye unalilia sati ya kwenyuma ya mlango. Ebu toka hapa na toka hapa tufungio kitu. Tumenda kulia nyuma ya mlango hapa hivyo. Adi ati umeandika ati barua ya break up. Kide mflani kina kakiongwada kina lia. Ita mela nitua Beatrice. Beatrice nafai kulia. Beatrice unalia nini? Beatrice mjina ngumu. Mtu tu kuna sura sura tu ya kupigania uhuru hivi bana. Wewe uko sawa, you are a strong woman. Jishikilie tu. You will surpass. Yeah. Tulia bana. Yeah. You get me? Kuna mabwa alishikwa pia kupigania mdemu akashindwa kusema wapigania nini. Mnapata mkifight, si tunajua mnapigania mdemu. Mwalimu anafika, "Ah. Those who are fighting come." Ya mabwa unajua mara mingi point kwa game mdemu. Point na kwa wewe unaniangaliaje pia? Ai. Ai, kwani unanieza? Ai, kuangaliana? Umbo. Hey, Mwenti, we ulikuwa na nini hiyo? Macho. Ati unanza vita juu mtu amekuangalia? No, unaniangaliaje. Nye ulikuwa mchafu. Unasema nini? Ndio mtu wa kuangalia di yanze vita hiyo, ameona kitu. Juu, ai, ndio nipigana na juu umeniangalia. Nini hiyo utaki nione? Ajibu. Ya kinya sako imeraruka nyuma na wameka baji. Ndo ufuwe hiyo kinya asa. Ya wako hiyo kabaji. Ah, ilikuwa ya. Meza primary wezi kuhu likuwa na kinya sato. Ai, huko nilikuwa msani bana. Wacha mchezo. Unge. Niliekwa mbele ya parade. By the way, the whole school learned from like, Daniel. Iyo ni Kitale, sindo lakini. Nuna natuambia gatu likuwa guna. Ah, nilikuwa gana kuwa simi number 3, number 2. Ume huko nilikuwa number 1. Ume ni Kitale. Hey, bado ni Kitale tu. Number 1. Hey, meza primary. But hii kitu nimekuwa tunai. Shule ikuwa na moto. Eh. Sumesema. Walesu sema ujui moto yenyu. So ikuwa na. Skumbuki. Imagine. So inyamesha ni zile shule zenye pale kwa gate imefutika.
Hakukuwa na gate. Sikia. Alaba na GCF alikuwa number 1. Yeshu ilikuwa na gate for she. Yeshu ilikuwa matope. Acha niwaambie sasa. Ay, shit. So kila Friday, watu wanafua bebe mavi ya ngombe na maji. Ya furi. Bro, nakwambia ndio nisikie poa kwani. Zii. Meza primary ilikuwa hiyo shule na kaivyo. Venye nakwambia. Tunaambiwa tulete maji na kuni ya walimu. Mbona mwalimu anataka kuni? Ndio apikiwe lunch. Sasa wetishe tu lunch. Wapi, ni kwa kichaka. Tisa lunch wapi. Unasema nini? Ini shule nyadi mwalimu analeta mahindi choma achomewe. Walimu anakuja mbiba lunch. Wazimu. Mati mwalimu analeta mahindi choma achomewe. Sindiyo? Masikia naitikia tena. Mwalimu asha leta mahindi choma lakini. Ama wanamuomia. Indele shule. Pia mwalimu kwa mnaleta maji. Eh. Sasa kama Monday class 4, Tuesday class 5. Shule za ocha zinakuwa na mambo mingi. Hata uko cha kwetu unapata sikia hiyo opening day. Wasa wanaenda chuo na maslasha, hey. Kuja na kuni, fieka. Wengine maji. So hiyo sikia kufungua, amsomi. Hey. Kazi ni kufieka shule. Kulikuwa ni na shamba ya shule. Wanafunzi wanalima. Nipe mtu afieke. Mm. Nilisikia hizo chuo kuna chuo zingine hadi ati msana lipa fees na mahindi. Anakuja tu na mzazi hivi na magunia zao kadhaa hapo. Hiyo si maajabu. Wanahesabu pale hivyo inaingizwa pale store. Wanaingiza pale kwa fees. Hata supply ya mboga. Wasoli kwa nakujanga na hizo mahindi na marago lakini nza walimu. Ya food ya walimu ya lunch. Na nyinyi? Nyinyi nani? Kwa na meleta bwana imejitwa nyumbani. Niyo meleta zamu. Wewe unaongea saka nani sahi? The letter. Wewe maameleta sasa huyo. Surudio mkule. Bwana. Sasa wanafanya tu kama pasa tu ati umeletewa tu kuku tu. Kwa nini bana? Kwa shule. Lakini ungemaliza shule ungepiga walimu. Kwa nini? Unakanga upendi mambo ya masomo. Ita imeota ngema. Jusa hii unatuliza maswali ya mbona umeleta chakula na ujakula. I feel ni weird. Shwede darasa usome. You're not see about kusoma. I feel ni weird wewe. Uona feel iko sawa. Wewe ukileta hii mahindi, unaleta kama school fees. Juu mbona unataka. Uyo amesema ya walimu. Kuna nyo, unaleta tu mahindi, maragwe, sikuingia mleta maji. Na pia umesema mnaenda kujui nini ya walimu. Mbona ni ya walimu na siyo nyo tumeleta. Si wanawafunza bro. Sasa mimi mwalimu ni kule nini? Ni kule masikio ya mwalimu mwenzangu. Wewe unasoma huko ushago huko ndani. Mimi nilisoma ushago huko ndani. Ndio inaitwa meza primary ni ushago ndani. Si ndio hiyo shule fulani mimi peke yangu nilikuwa ngana desk. Design yenyewe okay. Watu unaweza unajua watu wanaenda shule na paper bags kama za super. Mtu anakuibia tu paper bag. Inakuonyesha venye ni as in mtu anastuka ameona paper bag kaya Naivas, Hatias. Na kumat, as in bro, hii ni kitu mpya, sijai check his shit. Paper bag common, yenye kila mtu alikuwa anaweza afford, ni zile ziko na calendar. Yeah, hizo za green and yellow. Paper bag ilikuwa na calendar ile ya green. Hii ilikuwa legendary, hafu pia za ukwala zilikuwa strong. Mwalimu anakuja, what's the day today? Unachungulia hapo kwa paper. Unapata hapo penye unaenda kuangalia kulivutika. Kitabu litoboa. Unaona kitu kaa glue, unadhani tunabaizi glue za duka. Kuna kitu fulani, ukifinya hivi, kuna mbegu ndani, kuna glue. Hiyo ndo tunatumia. Ni plant. Inakushua venye nisoma interior huko ocha. As in nimeji. But yenye ilikuwa sana. Hadi daro zilikuwa za matope. Bra. Si, fu, aswe. Unasoma bra. Unasoma shule ya matope. Iki bra. Siki ujama. Unamia nani bra. Okay bro. Hey. Brother. Kwa nisema nduzi. Uwe hey, wenwa brother. Debra. Wala ilikuwa shule ya matope. Lakini chuo kulikuwa kuna watu wawili. Ninakumbuka kachu yetu kuna boy fulani. Alikuwa katu yani ndo gunu wa shule yani. Ako tuna kesi. Ndo Arthur Margariano wa shule. Alikuwa nitakuwa Egesa. Yani Egesa alikuwa kata drama. Egesa number one. Yetu ni mwizu wa food tu. Mwizu wa food. Kwa tukufantu wa meshiko tu hivi ati. Aliba food za alikuwa na deny. Wakampiga piga huko staff room huko. Haka agri kwa peleka pali feature. Azina mezi hii bada mezi feature base fulani. Atazi kula magitha. Shule, sasa anaficha hapi? Ameenda kama nchiki kulikuwa na ka construction huko hivyo. Kama huko mwisho ya grau huko hivyo. Wanaunda kitu fulani tu ya shule hivi. Ameenda huko hivyo kwa machomchom hizo. Ameficha tu mahali. Anaenda na hiyo hotpot yote. Kadha kama tatu hivi. Amebeka watu watatu. Si ya kujana na pleba baga mwagenani. Si hotpot ni lunchbox. Ina macha hata kani cabbage ni baridi. Juhu alikuwa nilanga na cabbage shule. Nini?
Cabbage. Better late than never. Hiyo si kwa late, bro. Lakini hiyo ni never. Hakuna kitu hapo. Lakini mwanamke mimi nakuelewa. Jua tika shule yetu mali nisoma high school. Si utumie mic. So unataka kunielewa bila mic. Okay. Okay, ndio hata tumuelewe. Hebu tu huko kwanza kitu kwa macho huyu. Uko na kitu. Ushasikia bro. Jua ngizo. Toxic masculinity. Acha upuuzi. Sasa mali nisoma. Mali nisoma ilikuwa interior design yenyewe. Mtu anaweza kuibia blanketi akauze kwa mama wa pombe. Mama wa pombe anataka blanketi. Mama wa pombe karibu na shule. Sasa kwani watoe shule ama pombe? Eh, kwani shule iko wapi hapa? Si katikati ya vijiji, ni shule zinaundwa na mafia ng'ombe, usikuwa kwa anakuja na mafia ng'ombe. Hii ni high school sasa. Bado mnakuja na mafia ng'ombe? Kuna mama wachanga tu around hapo high school. As in, uja ya mami iba blanketi anaenda kupeleka kwa mama wachanga huko apewe kama so mbili, so tatu. Apewe hata changa uja ya mana pika mizgani. Hata hizo ungeendea changa. Hey, motherfucker. Fuck man. Uneza exchange blanketi na nini ingine kwa mama wachanga. Orida nituwa mama wachanga. Mama wachanga kuna door number one pia. Si anuwe blanketi? Sindo hii anabai. Anunuwe yake. Motherfucker, anipe changa. Iyo business taki. Changa, what my blanket? Blanketi ni itso. Ndaka changa mia nane. Uneza zima daro hapo. Daro na maboyo wangu. We kwaza mweli kuibia blanketi na kuja na kutibu. Hey, uneza nukola sefano na bebaga vitu sokori. Utaanza piba na mimi blanketi. Ananuka pombe lakia beba tu gunia mzima hapo. Changa ni mbaya. Changa unalipanga na service. Hey, Trevor. Hey, mini shai fanizo vitu. Lakini, uneza fieka upeo tu changa. Sambo na anaiba... Unaibia tu mwenzako blanketi uuze tu. Bro, nilishi bezi interior. Kuna vitu zinastua watu. Azi unapaka blue band kwa mkate. Wesa ulikuwa na blue band? Na kuwa ni maisha yako ulikuwa. Mara ulikuja tu. Mara alienda shule mguu. Anabeba mafia ngombe. Tena blue band. Aujue mboto ya shule. Yani unikija tu kukonfuse tu. Danu libia mwalimu blue band. Ewe, uka lozo pia. Ateni wa shule. Walto wapi blue band? Ajani wa shule. Eh, naweza kwa hivi hii baba. Cheki naweza kwa niliteseka lakini si. Umepewa 200 number 1. Unapewa 200. Unapewa 200. Si ati ameka pesa mahali ya blue band. Achani wa shule. Mashangu naweza muongo. Tumekushika bro. Mashangu naweza kweli kuwa mbaya lakini mzazi kuna mali ange alikuwa anashikilia kidogo. Sasa anakuja blue band kula ndio by blue band. Imagine. Sasa unaone tu. Mzazi. Sikia. Sikia. Nanti. Mzazi wangu ni wale wa sewenye, hii pesa ni ya shopping, enda ufanye shopping. Hakuna pesa ya shopping na nakupea 200. Si, tao mbili. Tao mbona kupe hiyo pesa? Hakuna tao mbili, lakini nakupea pocket money so mbili. Siasa siya na hesabu ni shopping alafu so mbili. 2,200. Kitu kama hiyo. Si ufanye shopping ya 200 ukaina 2K. Jua kwa sana ndugu kwa mjingo. Kwa nyumba ya nani? Kuna fanya shopping kwa nyumba. Ulizofanya nyumba mpa shule. Mzazi anakupea pesa uende shopping leo ndo utravel kesho. Nitafanya shopping huko hivyo. Walisema nifanye shopping. Wewe kwa nini nimejizaa? Unaongea kama mtu amejizaa. Hapana, asilimia nyumba ni ya kujizaa. Nyumba ni ya Devi. Nyumba ni ya Devi. Devi anasimamisha kwa mjinga. Sasa si mimi nakwambia nyumba. Kuna kwa smarta. Nyumba ni ya Daudi. Daudi amesema enda shopping leo kesho ndio shule. Si unamwachia nyumba wewe na pesa ya shopping. Uenda kuna na nyumba ya Daudi. Hata na nyumba ya Daudi. Haya. Yote za wako utakuna mtu ma hivu. Hapana. Kwani wepe kia kundu ulikuwa na strict parents? Misi nimeachi hapo jamani. Sasa umekasirika. Ini blue band inda kukosalisha. Umasikini ya wazazi. Hada lete mkate. Staki bwana. Una blue band? Uini mtoto alienda shule na nduthi. Akikimbili ya mkate. Sima mkate. Mkate ni B. Sasa mwezi tuendelea mnaangalia mkate. Bana. Angalia kijana mnono akifungua mkate. Matusi gani jamani? Wewe si mnono. Nadhani kompena nani? Pia nangano. Yenyewe penja kule iko lazima utatokea. Hapa nani wewe ndio uko unajua penye mkate iko peke yako? Numenyamaza tu. Unangoja tulale. Lakini kula kwa watu wamelala ni sport. Jua lazima uko silent. And I take a lot. Lazima uko silent. Na lazima ukiendea hiyo kitu yako akule uende on toes. Cha.
upate ni kitu ya kuom. Kuom? Unachapa hivyo baridi. Kuom? Mm, kuom. Wapi? Sinasema ukiiba chakula, kwa microwave. Ayu, unaiba wapi huko? Kwa nitu kwa naongelea wapi? Hey, jime, mea jaribu. Atuongelea kwenyu, bro. Kwenyu unaiba chakula na ikuwa. Ah, si hata hivyo. Mm. Hii ni mejaruti kufikiria. Time yenye, mm, azu unaiba chakula di uom. Yeah. Leo mnaishi poa. Okay. Bato chani nambia uwe gesa alinishangaza. Mwezi hata gesa enda hivu. Kwa time fulani bana gesa. Unajua video Troy ataona ukini dhulumu hivi. Kana Troy, sikia gesa. Ale gesa. Gesa. Eh, ilikuwa nasaidia story. Wajua, tukiwa Raima, pesa mteni ilikuwa 2020. Nyimu kwa toka 2020. Mwepia. Kwa kwa kwa. Amu kutoka mbao mbao. Za mtiani. Ili kwa standard. Mtiani hii, hizi za kawile 20, ile main 50. Dan, ukisha lipia mtiani mbao, una fail. Yes, examo mtiani. Ready, watia mtiani ni mbao. Hauna punaenda. Iyo kwanza atasi mtiani. Mm. Amu kulip. Okay, mlipa how much? 100. Mtiani. Mulikuwa mnalipia mtiani? Eh, si mtiani nalipiwa, ama mtiani lipiwi. Amkulipaga mtiani? Kwa school fees ama? Amulipi school fees. Oh, ulisoma private school, okay. Mimi naongelea primary pia. Oh, okay. Sawa, mtoka. Wewe elewa. Alisoma private school. Usisiki. Ona. Sasa unde babangu. Sikiza. Uja wa, ona. Babangu, gari ndanaza kuongelea kwao. Unadhani Graceland ni nini? Jule, ya shosho yangu. Unaona. Unaona. Ya nani? Ona ndugu yangu. Cheki. Wewe unajeka na ujama. Wewe ni maskini. Anto ni machangu inasema. Mimi nimekuwa naongea hapa nataka tu relate. Unaongea na tajiri. Huyu ni kama CS. Wewe unakuja shule njaa alafu unapewa blue money. Unataka uhari. Hizi ni shule different. Moja ni primary nyingine ni high school. Unipati. Sasa ni wapi? Okay, sawa. Monty unalipia exam 20 kwa nini? Anyway, tumejenga mbomba za exam safi. Sasa hapa hivyo unajua juni Raima pale kulikuwa na ile desk ya mwalimu pale kwa kona iko na tu to draw flani hapo. So hizo doa alikuwa anaeka hapo, sijui alikuwa anaeka hizo mbao zenu, hizo mbao mbao hizo. Mngileka daily mpaka kila mtu alete. Eh, gesa kama mbaya mbaya. Ai, Mission Impossible akaingia pale hivyo akachukua mbao mbao zake kadhaa. Sasa wakamshika. Juhye ndo the usual suspect. Bana hizo mbao ziko wapi? I guess akuna story flani clean venye alikuwa. Sijui ya meenda lunch, akafa nini. Hey, wana buy story. Hey, but saa mwode flani akamsira kama mbiye gesa fanya aji. Ruka ruka juu ya gesa. Jome msa chukwa mfuko hana. I guess a ruka juu. Hey, kumbe gesa mpanga hizo mbao mbao kwa line ya matraku. Ame zipanga kwa line ya matraku. Aka ruka ruka manzi kadunda mana. Ay, ay, ay. Ah, yeah, yeah. Egeza mara ilionyesha mambo. Nikuulize, nani aliokota wa kwanza? Wewe mode aliuliza. Alianza kuota mambo ziko na mafi. Alisiokota maana ugopi. Wakaenda tu na zako nusa. Ah, Trevor. Akaenda tu nazo? Eh, sisi zikarudishwa mambo zikarudishwa hapo. Egeza asikia hata karash. Egeza alikuwa mafi. Yeah. Mafia ama mafia. Juu pesa ilikuwa kwa matako. Ni mbaya. Usicheke hiki si kitu ya kuchekacheka hapa egesa egesa. Ikifika point yenye unaweza hadi ficha coins kwa matako ni kubaya. Enye mwizi naye ni mwizi tu. Umesikia tu kwa pesa ya mti. Pesa ya mtiani. Ewe pia. Lakini mbao. Pesa ya mtiani na iba. Nani anataka mtiani? Upange tu yete babu kwa matako tu. Eh, shidangu ni penya na ficha. Bwana. Eli uweke kwa mfuko ushikwe tu. Juu bado alishikwa alafu ni kwa matako. Sasa ni aibu sasa anasemwa kwa podcast. Juu ingekuwa kwa mfuko. Lakini egesa kwa best yako. Of course, yule ndiye alimtuma. Juu idea ni akaya yako. Mbako kamwambia, okay, kwa matako. I'm just a witness. No. Three things. Monty, na kama you are a stubborn kid. Zikaanguka tu. Ama kwa na boxer. Boxer. Ujue gesa we. We nyina kata kundu zenyu tulia. Mini kwa na chapa nga cowboy. Cowboy kila mta mechapa. Sa hii mta nasema haku chapa hajifanya.
Hakuna msoijeri nishaita kuchapa. Nilichapa samosa yangu clean. Kumbu ilikuwa clean lakini. Kwanza unachukua different colors. Nilikuwa gana brown, blue. Ngothe ya brown. Nsalimi. As in when. Ama utasalimi ya buda. Ujisi kubai. But ndio buda hako afikirie brown. Ai Trevor, kuna zingine uko unachagua. Mzazi analeta kapak fulani hivi. Kako tuna uridi na hizo colors. Sasa siye tutamuambia ti sasa nchagulie blue na black. But ilikuwa inasaidia, ilikuwa inashika kitu. Ah, ilikuwa inashika. Kuna kastada kengeka kalikuwa kaitwa lavender. Kana ingiza mkono hivi kanapata asa. Ipi uli guzo. Fuck. Fuck. Adi mi nalikuwa mtoto manze. Mi mana lavender alikuwa mama. Lavender alikuwa pia mtoto baas. Sasa unasema nini? Nani alikufunza yo tabia? Wewe nani yako kufunza? Sasa mimi kuna demfly nito njini. Wewe unakuanga msherati wewe. Nikitu umefanya kufunza. Aje bro, nilikuwa mtoto wa mwalimu. Hata mimi singekushika. Ndio wewe ambie mama yako anchape. Mtoto wa mwalimu. Ube wa snitch. Mtoto wa mwalimu. Umenifinya mgumu. Matako eh. Aje. Ulishikwa na Njeri huyu lavenda. Lavenda Njeri, si mtu mmoja. Acha upuuzi. Lavenda alikuwa na tabia mbaya. Sijui nani. Lavenda hapo na Kamluya. Si alisoma Kitale bro ulikuwa hii ni ingine tena shule hii wapi ya kona unasoma kila mahali bila do Monty asante mzazo Monty Mr. President we are coming back no Mr. President Linus ona Linus three things Mr. President three things Mr. Our point is that number no one mwana inchi is three going things. Through difficulties every day were you there Bay I'm cutting Mr. Linus Mr. President were you there No. You are not there. Dante uko liko wapi? Ona, unaona kama kindergarten peke yake. Kama kindergarten ulienda bro. Nilienda secret admirer na wayside. Jina kizungu maanishi ni kindergarten. Si ndio shule nilisoma. Ah, usinisema. Azin mzazi alikuwa na seasons. Kuna time kulikuwa na pesa na kuna time hakukua nayo. So hii ya ite wenyana una drop out. Secret? Admirer. Hii liko wapi shule? Hii shule iko pale Kariobangi. Shoshongo alikuwa na lipia school fees. A, B, C, D, imeshe kwa D hapa. Hezi toshe kwa hizi kukuta shule. Floor, second floor, computer class. Secret admire na ili kuanga kwa, ili walichukua tu ploti, ikakua shule. Sasa. Juu watu ananika tu manguo. Sasa, iyo, sasa wayside. Wayside sasa ndo ili kuanga, hadi kuna nyumba kama mbili hivi zenye kuna watu wanaishi ndani tenants. Wayside pia ilikuwa Kariobangi. Hmm. Okay. So hizi ni okay hizi academy zako. Mimi na kudigi. So ndio penye Lavender alikumolest. Lavender alinimolest pale secret admire Kariobangi. Eh, hey, she was your secret? Hiyo ilikuwa ai acheni hiyo ilikuwa tu hapo. Ni cheap. It's a low lying fruit. Eh, hey, si ya mtu mwenye amefunga dread juu. Hey. Sasa hapa uko hiyo kindergarten, Nchukua. Baby class. So, niko hapo nursery. Watu mtu akinishika dudu sinajua. Kuna some situation. Juka mimi. Nasari wanajua kushika na dudu. Dudu inashikwa. Kachululu. Juka mimi Njeri alikuwa na ananishika shika. Basi siko sio Njeri bado uko on. Anashika. Hiyo chuo tulikuwa kuna time ilikuwa time ya kulala. Sasa hiyo time tunaikiwa mattress tunalala tu sisi wote. At least sijui kama 1 or 2 hours. Sasa hiyo time manze Njeri ana make sure spot ndakuwa tuko in the area na yeye. Njeri ana ni manando. Lavender alikuwa anakuja time ya kusoma. Sasa tulia wewe umeshinda kusoma Lavender wako. Sasa Njeri bana mimi nikamwambia siku moja bana leo mimi na counter. Wewe uko wapi hapa hii time uko nasari pia baby class. Hii nilikuwa baby class. Lakini unajiambia uta counter. Nda counter. Yeye Njeri unanishika daily. Alafu mimi unaita malaya. Huyu ni born. Ili kukujitetea. Huyu ni born malaya. From birth. Born. Yako ni kitu umejifunza. Ni animal inajua kuhunt bila kufunzwa na mzazi. Instincts. Sikia, killer instincts. Monty. Killer instincts. Jeffrey Dahmer huyu. Amnecheza changuo. Monty. Nilicheza bali. Penye ona ifanya. Ona, Monty. Miwa nimejirestrict nikaoa. Wewe umesema, ukaenda kuwa. Yani hadi unapanga. Azini kitu ulifikiria. Na wewe ni mtoto. Unaishi wapi wewe? Mtoto anapanga comeback. Azini kitu ulifikiria. Wame kukini. Alinguza maraka mbili sijai respond. Anataka kurespond. Adu una think umeenda think about it. Umeenda huko ka think about it. Ah fuck man, msikwage hivyo. Kwani mtoto umeharibika? Gender chauvinism. No. Sasa kamba kulipigaje? Wewe rapist. Sasa ai. Ah hiyo nani rapist? Bro, eh, kusudi ni nani? Wewe ni sawa. Bas unaeleza. Tuambie mnamo tarehe. Nini kilichofanyika? Tulia basi. Sasa Njeri nikaamua leo lazima ni counter bana. But nikangoja kwanza signal. We strike at dawn. Naam. Eh,
akapiga kona yake kama kawaida sha akafika. Nikasema iko nini? Twende kwa hiyo mattress yenu bado. Mm, hapa hivyo tukiwa tumelala wengi kwa mattress lakini. Ah, hiyo injury pia mimi nikaingiza. Cha kuingiza hivi mwalimu akatupata. Uliingiza nini? Si mkono kuguza kasusu. Bodi akanipata man. Sasa muda na feel mimi. Manze ndile amekuwa kinishi. I swear, check. Ndile amenishika mara. Usikisi mimi. Ona. Ana namsho. Namsho. Usikini nilijaribu kumsho. Najaribu kujitetea. Ona. Tumia mikrofoni yangu. Namsho. Rapist. You are a rapist. Na mimi nilibako. Yani hivi namsikisa kwa wanaume. Wanaume gani? Mimi nilibako. Wani wanaume pia. I fuck man. Sia na mimi nimeshikwa. Na ukaenda kamba. Au report, mbona kuripoti? Uko na tabia mbaya. Uko na tabia mbaya. Haikuwa mbaya hivyo. Monty. Didi wewe. Monty. Vile ulishikwa na Njeri for the first time, ulienda kuripoti? Hakuripoti. Nimesikia, mimi ni detective. Mimi ni detective, nimesikia. Vile alikushika sikio pili, ulienda kuripoti? Hakuripoti. Akapanga nini? Akapanga revenge. Huu si kila. Huu ni rapist. Number 1. Killer. Three things. Number 1 is a rapist. Thank you. Number 2, he takes advantage. Fuck. Mimi niliguzwa kwa. Number 3. Ndio nauliza ukiguzwa ya kwanza ulireport? Hapana. So ina maanisha ulikuwa una enjoy. Of course. Iko mbaya hivyo. Of course. Thank you. Yeah. Case is closed. Wewe ulireport Lavender? Mimi Lavender. Okay. Nilienjoy. Ah, alishika wapi Lavender? Kasusu. Wapi? Huyu amesema walikuwa nalala kwa. Ilikuwa time ya kusoma. Anakushika time ya kusoma. Asinile ati mmekaribiana alafu kuna kitabu hapo. Sara aliamka asubuhi na mapema. Ah, lesson ya Kiswahili. Anakushika time ya lesson. Ah, tunapanda ili kwa English dini na tumetoka exam. Unaniona ngamba. No, ndo napenda kabongo. Kitu una? Sikia wale una bongo. Juu nyingine ni ubongo. So ita imu nasoma hii English aid kwa Kiswahili. Lavenda, we playlist play yako ya ngolo ni bongo. Hola. Ah, cheki. We rapist. We Lavender. Oh, sorry. Lavender ni wako. Una nasoma. Diamond show. Sasa ukaacha kusoma. Vile Lavender likuguza. Ai, mbona niache kusoma? So we puli mguza. Kwa nini? Najua sijalipa school fees yote. Sasa hiyo na Lavender, kwani school hizo unalipa na kitu ya kususia Lavender? Unajua ni, sisi ni wale watoto wenyewe. Unajua jamaliza school fees. So ukifanya makosa mwalimu anakuchapa. But si pia anakushika? Yeah, amemaliza school fees. Then sasa ndio was anakumolesa na full report. Ana take advantage. Mwalimu atasema wewe unadanganyia Lavender. Ulikuwa unakata mtoto mischievous ndio? Hapana, si hivyo, my background. Says a lot. So Dan, ulienjoy tu kushikwa mkamaliza kusoma hivyo? Sema tu kama mimi nilienjoy kidogo. Na ukapiga comeback, si ndio? Mm. Bakali. So kuna time ulim time? Mm. Ama Lavender alikuwa kaipona ni mtoto. Acha nikwambie, ukitaka huyo Lavender huyo na sisi. Lavender ikwangi jina wacha. Si common pia. Lavender ilikuwa serious. Kuna time hadi wazazi walikuwa involved. Wazazi walishikana? Eh, wewe ungefaa kuwa Lavender. Lavender? Nisikize. Utaipata mtu kawe uliacha Lavender. Unajua Lavender? Lavender alikuwa ameharibika. Akashika wazazi wako? She was a rotten potato. Ukitaka kujua ni ukweli, Lavender kuna siku, ni kama mwali walikuwa naishi, kuna mtu alikuwa namfanyia tabia mbaya. Hii bado Lavender kwa how old? Lavender kwa kama 7 years, 8. Na mko nasari? Eh, usoma late. Huh? Hey, Dan uko na jaba mingi as leo. Dan wewe ni muongo. 7 years na mko nasa. Naweza kusikia upuzi. Umeona interview mingi za nini? Jamaa ananiona. Naweza sikumbuki age but sikiza tu. But unajua ukumbuki but umeguess 7 years ni mtu anapika ugali. Kitale ugali na hivyo 7 years. Monty. Kitale ugali 7. 7 years mtu anapika ugali. 7. Hii nani? Child exploitation. 7 years huyu mtoto anapika ugali kweli jamani. Bro kitale lakini 7 years. Hey, the number of God. Yeah. Ah, cheni mchezo. Hata anakamua. Nyinyi hey. Mnatesa watoto. Hata kutoka story yako ulikuwa mzee nasari.
jamani limaliza shule mbele yako. Eh, sasa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha si kusoma nikiwa mzee. Zaki class 7 nasari bro, si wewe mwenyewe umesema? Si mimi nakwambia tu, yani ukijua naweza kuwa nimesahau. Unadi unasahau. Naweza kuwa. Ulisoma kitambo hivi. Soma kitambo hadi unasahau. Uja mwali mazashuli ya kiwa mzee. Ndo mana hii story ya miaka anashikilia. Yes, yes, yes. Uja mwali alizaliwa mbele yangu na nilimazashuli ya mbele yake kanono. Ndo mana anasikia wivu. But Lavenda alikuwa meharibika. Kuna mtu alikuwa namuonyesha tabia mbaya uko nyumbani. Alikuwa namuonyesha vitu za watu wakubwa. Ulijuaje? Eh? Kwa sababu... Sikiza Monty. Lavenda alikujanga shule siku fulani. Kuna mtu alikuwa amemguza kasusu. Mwenye si mimi. Sikiza. Lavenda kumbe home kuna mtu anamguzanga kasusu. Akakuja akasema ati on Thursday ndio siku mimi nilimshika nini? Kasusu. Hiyo Thursday mimi sikuwa shule. Babangu na mamangu walikuwa wamegombana. Katikati yao unawapiga ni. Wewe kuja ongea kwa mimi. Wakigombana huo ndio usolve. Sasa si mambo ilichemka. Sasa hatukulala hiyo siku. Sasa sikwenda shule. Unapata? Sasa sikwenda shule. Uliguza Lavenda mko mguza. Sikuguza Lavenda. Ndio maana hata mwalimu alinitetea. Ujamaa kuwa. Huu mtoto. Sasa Lavenda alikuguza tu huko reply. Jamani, nisha kuambia school fees ina tell a lot about you shule. Weak foundation. Weak foundation. Ni mshike nifukuzwe. Kwetu wanauza changa jamani. Niende mali wanauza changa. Changa yuko home, shule. Na home leo sana. Mi ni mtoto Trevor. So utakulaisha mtoto. Mtoto 7 years nasa. Mtoto gari. Kindergarten.